你好怕，你好怕会你就破音体，可是没体。嘿，大大样子，让你们看嘛，胡林达，苦不离我在你的苦不啊。怎么，我的这个小努力做牛事啊？还是这口鼻苏里？这口鼻苏里，呀你，你看我个，啊啷啊啷啊啦。Nasikia Nyanda. Hey. Ile ulikuja kipindi kile, nilikupa hii. Sasa hivi nimeleta perfume nzuri kwa ajili ya mama. Hii hapa. Unasikia? Perfume nzuri sana inanukia. Yaani hii unaweza ukatulizia masaa 24. Unaona hii? Hii ndio nzuri zaidi. Kama mama nilipoka hapa, hajipulizia, halikuwa hananuka vizuri. Wawa! Okopa. Ilikuwa ni hatari. Okopa. Ya pa, mzigo yako. Kia kwenye kuenda kabisa naomba utu, unilinda kabisa. Ulipa maelekezo. Ukipotea tena unatupigia simu. Namba ya simu hizi ya. Kumbaya namba zipo. Ndiyo.